DW. Makala yetu leo. Mekatilili wa Menza ni jina maarufu katika historia ya pwani ya Kenya. Ni mwanamke jasiri alijitoa kimasomaso kuiongoza jamii yake wa Giriama iliyoko katika kaunti ya Kilifi katika kumkaidi Mwingereza wakati Kenya haijapata uhuru wake. Karibu katika makala yetu leo ambapo tunauangazia ushujaa wa Mekatilili wa Menza. Jina langu ni Faiz Musa. Ni wimbo huo wa jamii ya Wagiriama uliimbwa na Nyerere wa Konde kwa jina Kufererwa. Mekatilili wa Menza kwa jina halisi Minyanzi wa Menza alizaliwa katika kijiji cha Mtara wa Tatu katika eneo bunge la Ganze. Alianza kupata ari ya kuipigania jamii yake Kigiriama wakati kulikuwepo na biashara utumwa na ndugu yake wa kiume kutekwa nyara na wafanyabiashara wa Kiarabu waliokuja kwa majahazi. Japo hajatambuliwa rasmi kuwa miongoni mwa mashujaa waliopigania uhuru wa Kenya kama vile Maumau, lakini sera na sifa zake zinaelezwa kote Kenya. Ili kumfahamu vyema, nimezungumza na Joseph Karisa Mwarandu ambaye ni katibu mkuu mtendaji wa muungano wa tamaduni za wilaya ya Malindi, yani Madika. Anaeleza kwamba Mekatilili alikuwa na kisasi cha za watu wake. Alitoka hapo nyumbani na ndugu zake wanne wakienda sehemu inaitwa Mchanganyiko. Pale palikuwa pana tabia ya kufanya biashara, badilishana bidhaa. Kaja jahazi moja ya Waarabu, wakamchukua ndugu yake akiitwa Kiti, na alienda mpaka sasa hajulikani alipokwenda. Sasa akawachukia sana wageni. Sasa alipoona watu wa sampli hiyo, alikuwa ana dukuduku moyoni kwamba hawa ndio ambao walimchukua ndugu yake. Mekatilili alipata nguvu ya kukabiliana na walowezi wa Uingereza kutokana na ubashiri uliotolewa na mwanamke mganga kwa jina Mepeo, aliyetabiri kuja kwa wageni watakaoleta uharibifu na kuwafurusha Wagiriama kutoka katika nchi yao, kama anavyoeleza Mwarandu. Na katika utabiri wake, ambao wana nywele kama nyuzi za ukonge. Na hawa watu mkiwaona, basi kutakuja na vyombo vitabiri angani, kwenye maji na kwa nchi kavu. Alikuwa akipigwa ngoma zile tunaita ngoma za pepo. Sasa alipokuwa akicheza ile ngoma, akaanza kudidimia na kile kiti cha Kigiriama. Ardhi ikamumeza. Katika ile hadithi ilivyokuwa ikisumuliwa, pia Mekatilili alikuja akaisikia na akajua kabisa kutegemea na haya mapokezi kwamba hawa waliozungumziwa na Mepoo ndio ni wao wamekuja. Haijulikani tarehe wala mwaka aliozaliwa wala kufariki. Ila kulingana na Madika, wanakisia kwamba kuna uwezekano alifariki mwaka 1930 na kufariki mwaka 1970. Waingereza walipoingia katika mji wa Malindi, walitaka kuondoa Giriama katika mto Galana, yani Sabaki, ili kuanzisha kilimo. Mekatilili alipinga jambo hilo pamoja na kupinga vijana wa Kigiriama kuchukuliwa kwenda kupigana vita vya kwanza vya dunia. Na hapo ndipo ushujaa wake ulipoanza kudhihiri, ambapo alitumia ngoma aina ya kifudu kuhamasisha Giriama kumuondoa Mwingereza. Mwarandu anafafanua kwamba Mekatilili alimzaba kibao kiongozi wa Uingereza Arthur Champion baada ya mlowezi huyo kumuua kuku wa Mekatilili. Mwambie mzungu wako ashike kifaranga mmoja huyo kuku pale. Alikuwa amemfunga ile kuku na vifaranga vyake pale. Na aliposhika kifaranga, yule mama kuku alimteta sana yule mzungu. Pia akaelewa zaidi, akachukua bistola, akamfuatilia yule mama kuku akafa. Mekatilili naye hakuchelewa, akamzaba kofi yule mzungu mpaka akamwangusha. Sasa unaweza kufikiria wakati ule 1913, mwanamke hajasoma, amevaa hando, katikati ya serikali ya Mwingereza anampiga kiranja wa serikali ya Mwingereza. Vita vilianza baina ya Giriama na Uingereza. Wagiriama wakitumia uta na Uingereza kutumia bunduki. Vita hivyo vilijulikana kama viha vya chembe. Joseph Mwarandu anaeleza kwamba Waingereza wengi waliuliwa kutokana na kutofahamu mbinu za kitamaduni za kupigana zilizotumiwa na Wagiriama. Ila adipando walipopewa siri hiyo na mmoja wa Giriama akiitwa Wenjo wa Mugae. Wagiriama hakuweza kutamka champion vizuri, wakamuita chembe. Sasa huyu mzungu akawa ana rafiki yake Wenjo wa Mugae, akamchukua akamficha pahali panaitwa Kakoneni. Baadaye Wenjo wa Mugae akiulizwa na hata champion akasema, mbona askari wangu anaisha? Akaambiwa wale Wagiriama wanatumia mtindo unaitwa jamba kwa mshale. Sasa wale askari wa Waingereza hawakujua mishale inatokezea wapi. Lakini walipofunuliwa ile siri, wakaambiwa msipite na huko,
pigeni risasi sambamba na ile barabara. Na halaiki ya askari wa Mekatilili waliuawa sana. Mekatilili pamoja na mzee wa kaya wanje wa Mwaduari Kola walikamatwa na kupelekwa katika gereza lililoko mji wa Kisii, kilomita nyingi sana kutoka pwani Kenya, japo waliweza kutoroka kwa miguu na kurudi pwani. Walikamatwa tena na kupelekwa gereza lililoko Kismayu, mpakani mwa Kenya na Somalia. Huko pia waliweza kutoroka na kurudi kwao, ambapo baadaye alifariki na kusahauliwa kabisa kwa miaka mingi. Wagiriama sasa waliweza kutozwa na Waingereza kitu wanaita fine, vitu vyao vingi vilichukuliwa. Akaja akaishi karibu na hapa Malindi pale panaitwa Msabaha, kisha baadaye akagura akaenda pale panaitwa Kaliapapu Madunguni. Alafu baadaye akaenda sehemu za Bungale, akafa, akazikwa pale, Wagiriama wakamsahau. Hata ulikuwa ukizungumza habari ya Mekatilili watu wanasema unazungumzia mepoo. Na ukizungumzia mepoo watu wanafikiri unamzungumzia Mekatilili. Miaka 55 baada ya kuondoka Mwingereza nchini Kenya, dhulma alizokabiliana nazo Mekatilili bado zingalipo. Kibibi Ali ni Mgiriama na mwenyekiti wa kikundi cha wanawake cha Kilifi Moms, anasema kwamba bado hadi sasa wanawake na watoto wanapitia idhilali kubwa. Kwa siku huwa haipiti utapata kuna kesi karibu 4-5 zinakuja kuhusu kina mama kudhulumika. Naona wanawake wakinyanyaswa hasa katika jamii. Katika uongozi pengine utakuta mwanamke ana qualification zote za kuwa yeye yuweza kuongoza, lakini wataleta kasumba kila aina. Utakuta wengine wanaambiwa mpaka mtu aende akainue skati. Watoto hawako salama kwa sababu utakuta mtoto yuatoka alfajiri yuwajibandika uteo wa samaki yuenda uzama ngwenvi. Iwapo Mekatilili wa Menza atarudi duniani tena, ataona bado kuna dhulma za ardhi na jamii yake kukosa chakula cha kutosha, licha kuwa na ardhi iliyo na rutuba, huku wanawake wakidhalilika katika ndoa. Lazima wanawake wajue haki zao. Wewe utaolewa ukae na mtu zaidi ya miaka 30 na ukija kuondoka pale waondoka wewe tu kisha uambie uregeshe mahari. Wanawake wanateseka sana. Mekatilili hata jivunia chochote zakaja kama leo yuja kuta mashaka matupu. Mekatilili hajatambuliwa rasmi kama shujaa na kupewa hadhi yake kikamilifu. Rais Uhuru Kenyatta katika sherehe za kitaifa za mashujaa nchini Kenya mwaka 2019 alimtambua Mekatilili wa Menza kwa kumtaja katika hotuba. To be a hero. Ili kuwa shujaa ni kujitolea na kufanya zaidi ya majukumu yako ya kawaida katika hali yako yoyote ya kimaisha, ili kuifanya Kenya kuwa mahali bora kwa kila mtu. Wazaliwa wa hapa pwani wametoa mchango mkubwa katika kupigania uhuru wa taifa hili, kuanzia Mekatilili wa Menza hadi Ronald Ngala. Pwani imetoa watu wengi wa kipekee. Pwani imetoa watu wengi wa kipekee walio na hadhi mbalimbali waliochangia pakubwa katika kuikomboa Kenya kutoka kwa uongozi wa mkoloni. Vile vile aliyekuwa waziri mkuu nchini Kenya Raila Odinga pia katika sherehe hizo zilizofanyika mjini Mombasa aliweza kumweleza Mekatilili kama shujaa wa kike aliyepigania uhuru wa Kenya. Kuna mama mmoja wa pwani mpaka tukumbuke. Hiyo mama alikuwa anaitwa Mekatilili wa Menza. Aliunganisha Wagiriama ili waweze kupigana na utawala ya kidhalimu ya Mwingereza. Akashikwa, akapelekwa gerezani huko Kisii, akatoroka Kisii, akatoka kule mna katembea na mguu mpaka hapa pwani tena. Na kazidi kupigania uhuru. Tunatoa heko sasa hapa kwa mama Mekatilili wa Menza. Kipande cha historia yake kiliweza kunakiliwa baadaye miaka 1970 na watafiti kutoka Uingereza na Marekani, japo walimtambua kama mchawi. Mwaka 2000 na jamii wa Giriama walianzisha muungano wa tamaduni za watu wa pwani ili kurudisha desturi na tamaduni. Muungano huo unafahamika kama Madika. Joseph Karisa Mwarandu ambaye ndio katibu mkuu mtendaji wa Madika anatufungia makala haya kwa msemo kwamba, na mnukuu Zegitu usema, inchi yoyote ambayo haiwezi kutambua mashujaa wake, itafika wakati mashujaa watahitajika na hawatakuwepo. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Faiz Musa wa makala yetu leo, ambapo tumeuangazia ushujaa wa Mekatilili wa Menza. Hadi wakati mwingine, kwa heri.